ya mbio za nyika za Chepsaita zimeandaliwa katika eneo la Chepsaita lililoko kaunti ya Uasin Gishu. Mbio hizo zimeshuhudia maelfu ya wanariadha wanaoibuka pamoja na wale wakongwe wakishiriki mbio hizo kuwania zawadi mbalimbali. Mbali. Kulingana na waziri wa michezo Ababu na Mwamba, mbio hizo zimetumika kukuza talanta za mashinani. Kwa upande wake Eliud Kipchoge amesisitiza kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Circuit of the population. And this race has also brought together participants from our 42 training centers that government has established in partnership with Athletics Kenya. Kuna shabiki hapo wa Arsenal, Jeremy. Sema mbovu vipi? Tusonge mbele.